مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الله سبحانه وتعالى يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ويقول عليه الصلاة والسلام: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. وقيل: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر. فلذلك بارك الله فيكم، نحن وإياكم نحتاج نعطر هذه المجالس بهذا الكلام، كلام الله وكلام النبي عليه الصلاة والسلام. فالصحابة هكذا كان شأنهم وهكذا كان حياتهم، فكانوا يقولون لبعضهم بعض: تعال بنا لنؤمن بربنا ساعة. فهم كانوا من أهل الإيمان، وهم كانوا من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، ولكن حتى يزدادوا إيمانا مع إيمانهم. بدأكم شكروا الله جل جلاله نقوم لك زيادة رحمة كمجوز وأمة مشكوف ودرجة متميد محمد صلى الله عليه وسلم. أنا سمع الله سبحانه وتعالى كتك كتابه كيشتكونا مكوسا: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وما الله سبحانه وتعالى نسمع: وما قدر الله حق قدره. وما نوالا هاجم تكوزا من يسمكو كلكم تكوزا. Kwamba wanadamu wanajisahau, hawajamtukuza Allah ukweli wa kumtukuza kama anavyotaka mwenyewe, hali ya kuwa tunafahamu au anatukhabarisha akituambia: wal ardu jami'an qabidhatuhu yawm al qiyamah, na ardhi hii yote itakuwa qabidhatuhu, yani yeye Allah ndiye atakayesimamia, itakuwa katika miliki yake siku ya kiyama. Yeye ndiye atakayeongoza na yeye ndiye atakuwa msimamizi na mfalme wa kila kitu. Subhanahu wa ta'ala amma yushirikun. Utakasifu ni wakake Mwenyezi Mungu, na ametukuka amma yushirikun kwa yale wanomshirikisha. Allah ametakasika, hana mshirika katika ibada zake wala hana mshirika katika ufalme wake. Ni mmoja wa pekee, na yeye ndio mwenye nguvu na ndio mmiliki wa kila kitu katika huu ulimwengu. Vile vile Sheikh anatukumbusha kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema: fadhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'ul mu'minun, nakumbusha kwani hakika ya ukumbusho unawafaa wale wenye kuamini. Kila mwenye kukumbusha basi akumbushe kwa ajili ya Allah, na kila anayekumbusha basi aamini kwamba ukumbusho ule utamfaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila bila anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam: إذا مررت برياض الجنة فارتعوا. Mtakapopita katika viwanja vya peponi basi pumzikeni hapo, kaeni hapo, stareheni katika viwanja hivyo. Ila masahaba akasema kumuuliza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam: wama riyad aljanna, na ni vipi hivyo vikao au viwanja vya peponi? Faqala sallallahu alayhi wasallam: hilaqu dhikr, ni vile vikao ambavyo watu wanakaa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakaa na kukumbushana yale yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda vikao kama hivi. Tunakaa ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu. Tunakaa ndani yake inasoma Qur'an. Tunakaa ndani yake wanatajwa mitume, wanatajwa masahaba na amali zao mbalimbali walizokuwa kizifanya. Anasema ili tuvipambe vikao vyetu hivi, majlisi zetu zipendeze, basi tujitahidi kuyazungumza mazuri yenye kupendeza, tuisome Qur'ani, tukumbushane tabia mbalimbali za masahaba, tabia mbalimbali za mitume waliotangulia.
kwani watu wenye imani walikuwa wakikaa katika vikao vyao wanazungumza ni imani, na ndio maana hata masahaba wao kwa wao walikuwa wakiambizana, twendeni tukazikuze imani zetu, twendeni tukamwamini Mwenyezi Mungu jalla fi'ula. Imani poka imani, wapo na imani lakini wanatafuta imani zaidi kwa kile kitendo cha kukaa. Wao ni waumini, wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli wa kumwamini, lakini walikuwa wakikaa katika vikao vyao wakikumbushana ya imani zaidi yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa Allah Subhanahu wa Ta'ala azza ahabu ilayna min ummahatina. Fa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama akram hadha al-insan, kama azza hadha al-insan, kama fadhala hadha al-insan. Walakin ay insan, الإنسان الذي عنده علاقة مع الله، عنده محبة إلى الله سبحانه وتعالى، والله سبحانه وتعالى يقول ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فإذا الإنسان المكرم، الإنسان المحبوب عند الله، الذي عنده علاقة مع الله، عنده صلة بالله سبحانه وتعالى، وهذا الشيء أولادي الكرام يحتاج من الإنسان جهد. والله سبحانه وتعالى يقول والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. فأفضل شيء، أفضل هدية، أفضل عطاء يعطينا الله سبحانه وتعالى هو الدين، هو الإيمان، هو محبته، هو محبة نبيه عليه الصلاة والسلام. أنا سمع watoto wetu vipenzi, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda kuliko mama anapompenda mtoto wake. Yani mapenzi ya Allah kwetu sisi ni makubwa zaidi kuliko mtu anapopendwa na mama yake aliyemzaa. Yani ile mapenzi ya mama, hanani ummi, ile mapenzi ya mama hayafikii mapenzi anayotupenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Angalia, Allah jalla fi'ula ametuneemesha mangapi, fadhila ngapi ametupa katika maisha yetu, matukufu mangapi ametupa katika maisha yetu, mambo mangapi mazuri yenye kupendeza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia katika maisha yetu. Na yote haya, ikramu hii, matukufu haya, mazuri haya, anayapata yule ambaye ana alaka nzuri na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ana mapenzi ya kweli na Allah jalla fi'ula. Kila kitendo cha wewe kumpenda Mwenyezi Mungu kweli wa kumpenda inakuwa ni sababu ya wewe kupewa mazuri yenye kupendeza na Allah, inakuwa ni wewe ni sababu ya kufadhilishwa na kupewa mengi matukufu. Angalia Allah anasema walaqad karramna bani adam, hakika tulimkirimu mwanadamu, tulimkuza mwanadamu, tulimtukuza kwa kumpa mazuri yenye kupendeza. Wa hamalnahu bil barri wal bahr, na tukambeba, tukamchukua huyu mwanadamu, tukamhifadhi anapokuwa baharini, anakuwa katika ulinzi wa Allah, anapokuwa nchi kavu katika harakati zake mbalimbali, anakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila mbalimbali, matukufu mbalimbali, na Allah vile vile anasemaje, na akakuchagua wewe mwanadamu, akatuchagua mwanadamu kwa mabora mengi mazuri yenye kupendeza kuliko viumbe wengine wote. Sisi wanadamu ndio tumekuwa ni viumbe bora kuliko viumbe wengine wote. Hakuna kiumbe anaofikia fadhila ya mwanadamu, utukufu wa mwanadamu. Sisi ndio tumechaguliwa kuwa makhalifa, kuwa viongozi. Kwa hiyo yote haya ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya Allah jalla fi'ula anavyotupenda na kututhamini sisi wanadamu kuliko hata wanavyotupenda mama zetu na kututhamini mama zetu. Lakini ili tuyapate haya, lazima na sisi tuwe na mapenzi na Allah, tumpende Allah kweli wa kumpenda, tumthamini Mwenyezi Mungu kweli wa kumthamini, tumtukuze Allah kweli wa kumtukuza. Ndio itakuwa sababu ya sisi kupata fadhila mbalimbali na mengi mazuri yenye kupendeza kutoka kwa Allah jalla fi'ula.